Fahamu ya kwamba kuna ziara ya siku 4 katika kanda ya Ziwa ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wafugaji, lakini na wanakanda ya Ziwa, la vile vile atapata nafasi ya kuweza kusogea Mwanza, lakini vile vile sehemu nyinginezo za kanda ya Ziwa atakuwepo, huku akiweka neema zake katika kipindi hiki. Hii leo tunazungumza kuhusiana na masuala ya mifugo. Na katika masuala ya mifugo hususan kubwa ni lile ambalo linatajwa chanjo, lakini vile vile kuna swala linaitwa utambuzi wa mifugo. Haya mambo yana maana gani haswa? Katika kujadili haya nimewakaribisha watu muhimu katika hili, na kwanza kabisa ninaye Dr. Bennett Lutege, lakini vile vile ninaye mtu muhimu kabisa ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wafugaji Mrinda Mshota, naye yuko katika siku hii ya leo hapa kizungumza nasi. Dr. Bennett Lutege, karibu sana, nimefurahi kuweza kukupata hapa. Asante sana. Natambua kwamba ninaye mtu muhimu kwa sababu ni mkurugenzi wa huduma za mifugo Tanzania. Lakini vile vile nikushukuru sana mwenyekiti wa chama cha wafugaji nchini Tanzania kwa kuweza kuwa pamoja nasi. Karibu sana. Asante sana. Nianze na wewe mwenyekiti, kwanza utupitishe kidogo tuweze kufahamu hali ya mifugo kama sekta kwa ujumla kwa sasa ikoje, kabla hatujaingia kwenye kile ambacho kimetukusanya hapa katika siku ya leo. Ndugu mwandishi wa habari, kwa ujumla hali ya sekta ya mifugo hapa nchini ni nzuri, kwa sababu kama unavyofahamu tulikuwa na migogoro mingi sana kati ya wafugaji na wakulima, lakini pia tulikuwa na migogoro mingi sana kati ya wafugaji na wahifadhi. Lakini wengi wanauliza kwa nini hiyo migogoro imepungua. Kazi kubwa sisi kama chama pamoja na serikali, nikiongelea Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tumeshirikiana kuhakikisha kwamba haya mambo tunakwenda kuyamaliza, kwa sababu nchi yetu hii ni yetu sote kwa pamoja. Na ukiangalia kitu kikubwa ambacho kimefanyika ni ile kutenga maeneo ya wafugaji ambayo sasa inakwenda kutumika kwa ajili ya malisho ya mifugo. Zaidi ya hekta milioni 3 zimetengwa katika kipindi cha miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi pamoja na wizara tumeshirikiana pamoja na wafugaji, na hasa kuhamasisha pia kuhakikisha kwamba wafugaji wetu wanajifunza jinsi ya kuandaa malisho ya mifugo yetu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho kimefanyika ndani ya miaka 4, na ukiangalia na hata leo tuko hapa eneo hili la Nyakabindi mkoani Simiyu ambapo tunakwenda kuzindua ambapo tutakuwa na kongamano kubwa la wafugaji pamoja na uzinduzi wa chanjo ya mifugo, ambayo wafugaji wetu walikuwa wameshindwa kuuza nyama kwenye mataifa makubwa ya bara la Ulaya, kwa sababu shirika la chakula duniani walikuwa wanasema tunataka muwe na kibali cha shirika la chakula duniani WHO. Sasa haya yote sasa yanakwenda kutoweka na kuleta neema kwa wafugaji, na ndio maana tuko hapa na mwenyekiti, kabla hatujaelekea huko sana, nataka tuweze kufahamu hali halisi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kwa kipindi cha muda mrefu kinatajwa kuhusiana na migogoro kati ya wafugaji pamoja na wakulima. Hili hali yake nayo ilikoje kwa sasa? Maana mgogoro ulikuwa mkubwa kulingana na swala zima la malisho. Kwa sasa likoje? Ndugu mwandishi wa habari, nikwambie jambo hili kwa sasa imekuwa historia katika nchi yetu, kwa sababu mwaka jana wakati Mheshimiwa Rais akiwa kule Morogoro uliona ruzindua project moja ya kwamba mfugaji mpende mkulima na mkulima mpende mfugaji. Lakini kitu kikubwa ambacho kimefanyika kwenye serikali ni kwamba kile kikosi kazi kile cha mawaziri wa 8 wa sekta ambayo walikwenda kubainisha maeneo ambayo yameshapoteza sifa, hiyo ndio ambayo imesababisha hasa hii migogoro ikapungua, kwa sababu maeneo yale ambayo tayari yalikuwa yameshapoteza sifa yalirudishwa na kumilikishwa kwa wafugaji, na baadaye sasa wafugaji kuhakikisha kwamba wanalinda yale maeneo kwa ajili ya malisho ya mifugo yao. Hicho ndicho kitu ambacho kimefanyika. Lakini kikubwa kabisa hata waziri wetu mpya wa mifugo alipoingia, Mheshimiwa Dr. Shantu Kijaji amezunguka baadhi ya maeneo kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo tayari yametengwa kwa ajili ya wafugaji yatumika kwa ajili ya malisho ya mifugo, ili kuhakikisha tusiwe na migogoro, ambacho kitu kikubwa ndicho kilichofanyika. Na ndio maana watu wengi wanauliza kwa nini migogoro hii imekuwa kimya. Sasa unajua kwamba viongozi kama umekabidhiwa wizara na kusimamia wizara yako vizuri, ndio mambo yatakuwa mazuri.
na sisi kama wafugaji pamoja na chama cha wafugaji tunafurahi kwa sababu tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Ndio maana leo umeona Wizara ya Mifugo iko hapa na sisi chama cha wafugaji tuko hapa, tunafanya kazi kwa pamoja ili tuhakishe nguvu ya wafugaji pamoja na nguvu ya wizara inaonekana kwenye pato la taifa. Naam, mwenyekiti nitakurejea tena, lakini kwa sasa nimkaribishe hapa ndugu daktari ili aweze kutupitisha katika haya ambayo yameandikwa hapa. Kuna neno ambalo limeandikwa hapo linaitwa chanjo, na ukitamka neno chanjo linakwenda moja kwa moja katika muktadha wa kitabibu. Hii chanjo haswa, nafikiri ukimueleza kwa lugha ambayo anatakiwa aweze kuelewa mwanakanda ya Ziwa ambaye anahusika moja kwa moja na masuala ya ufugaji, unalizungumziaje hili, kwa unalifasili vipi kwa urahisi? Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapokuwa tunaongelea neno chanjo tunamaanisha kinga, na watu wengine wamekuwa wakichanganya kati ya chanjo na matibabu. Kwa hiyo hapa tunakwenda kutoa kinga kwa wanyama wetu ili wasiweze kupata maambukizi. Kwa ndio hilo neno kinga kwa maana ya kawaida kabisa ambayo kila mfugaji anaweza akaelewa. Na ndipo pale ule usemi wa Kiswahili unasema kwamba kinga ni bora kuliko tiba, ndio huu tunaokwenda kuelekea. Na kwa nini sasa serikali imeenda kuweka msisitizo mkubwa katika neno chanjo? Ndugu watangazaji, ni kwamba magonjwa mengi ndani ya nchi yetu yanadhibitiwa kwa chanjo. Na tunapokuwa tunachanja mifugo yetu kwa uwiano mkubwa unaotakikana, tutajikuta kwamba hatutakuwa na maambukizi ya magonjwa. Na kwa sura hiyo, tunapokuwa hatuna maambukizi ya magonjwa, tunakuwa na faida kama zifuatazo. Ya kwanza tunakuwa na mifugo yenye afya, tunakuwa na mifugo ambayo haiwezi kueneza magonjwa kutoka kwa mifugo kwenda kwa binadamu, lakini tunakuwa na sifa ya kutokuambukiza nchi ambazo tunafanya nazo biashara ya mifugo na mazao yetu. Na kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu Tanzania wote tunafahamu ina mifugo mingi, na baadhi ya viongozi wamekuwa wakilalamika kwamba tuna mifugo mingi lakini haina tija. Sasa kile kilichokuwa kinakosesha tija ni uwepo wa magonjwa. Na kwa sasa tunamshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa rais wa kwanza kukiona kikwazo hiki na kuamua kukiondoa kwa utashi wa kisiasa, lakini pia na utashi wa kiuwekezaji. Naam, Dr. Benezeti, tumezoea tukisikia chanjo, manake hapa nyuma panakuwa pamekuwa na mlipuko wa magonjwa, na ndio maana chanjo tunaanza kuisikia ili kuweza kutengeneza kwamba jambo hilo lisienee sana. Sasa kwa sasa hivi tukiangalia katika huu muktadha, unadhani kwamba kuna hasara gani imetokea hapo nyuma kuhusiana na wafugaji? Na ndugu mtangazaji, ni kweli, na hapo ndipo niweze kutoa elimu kidogo kwa wafugaji wenzangu kwamba chanjo inatakiwa kutolewa kabla mlipuko wowote ule haujatokea. Na mlipuko unapokuwa umetokea na hapo unaanzisha zoezi la chanjo, kuna uwezekano wa kuongeza ule mlipuko na kuwazoofisha wale mifugo. Kwa maana hiyo sasa, kitu ambacho kimekuwa kikitokea huko nyuma katika nchi yetu, tulikuwa hatuna mpango wa udhibiti wa magonjwa ya mifugo wa kitaifa. Na kwa maana hiyo sasa, mfugaji mmoja kama ndugu yangu mwenyekiti hapo wa chama cha wafugaji, yeye anaweza akawa na uwezo, ameshaendelea, ana shamba lake, ana vitalu vyake, alikuwa na uelewa wa kuchanja mifugo. Lakini mfugaji mwingine alikuwa hawezi kuchanja. Sasa tulikuwa na uchanjaji wa vipande, jambo ambalo lilikuwa haliwezi kuisaidia nchi kutokomeza magonjwa na kuwa na sifa ya kufanya biashara salama na mataifa mengine. Kwa sura hiyo sasa, Tanzania imekuwa ikipata hasara kila mwaka ya kuweza kuuza mifugo yake nje ya nchi, na hivyo kukosa kuingizia fedha za kigeni nchi. Na kwa maana hiyo sasa, ndio maana unakuja kuambiwa kwamba mchango wa sekta ya mifugo kwenye pato la taifa ni mdogo. Na unakuwa ni mdogo kwa sababu hatuna ile nguvu ya kuuza mifugo hai nje ya nchi wala mazao yake kwa kiwango kikubwa kinachoweza kuchangia
kuingiza fedha za kigeni ndani ya nchi. Naam, Dr. Lutege, asante kwa kufikia hapo, lakini nitakuuliza baadaye namna gani sasa tunaweza, baada ya chanjo kuwa imetolewa, lakini ile mahamisho ya wanyama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, pengine hili linaweza likaleta athari tena baadaye. Sasa mkakati wake ukoje na linatakiwa liendaje? Nitakuuliza baadaye, lakini kwa sasa niongee na mwenyekiti. Mwenyekiti, kuna neno lingine ambalo liko hapo mbele katika siku ya leo, linaitwa kutambua utambuzi wa mifugo. Unaposema utambuzi wa mifugo tunamaanisha nini? Na hapo pia tupitishe hapo. Ndugu mwandishi wa habari, ukisema utambuzi wa mifugo ni kwamba ile mifugo inatakiwa ipate tagi, iwekewa tagi kwenye sikio lake, lakini ule mfugo uonekane uko Nyakabindi, na hata ikitoka Nyakabindi kwenda Mtwara, kama ikiibia Nyakabindi kwenda Dar es Salaam, mwenye mfugo akitraki namba ya mfugo wake ataiona ikiwa barabarani, ikiwa inasafiri kuelekea Dar es Salaam au kwenda sehemu nyingine. Lakini utambuzi huo utatusaidia sisi sana jamii ya kifugaji, kwa sababu nakumbuka tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka jana niliweza kupata safari ya kusafiri na delegation ya watu wa serikali. Tumekwenda Ethiopia kuona wenzetu wanafanya nini. Nilipofika pale na nikatembelea baadhi ya mashamba ya wafugaji wenzetu kule, wao walishakatambua mifugo yao kwa siku nyingi, na ndio maana katika nchi yetu hizi wanasema Ethiopia imefanya vizuri sana kwenye sekta ya mifugo. Wao wanasema sasa hivi wana masoko makubwa. Kwa mfano tuliweza kutembelea kiwanda cha ngozi, wao wanasema wanauza ngozi zao China pamoja na Korea. Sasa mimi nikawa na mhoji, bahati nzuri mwenyekiti wa kamati ya bunge ya maji na mifugo, nikamwambia ni kwa nini sisi Tanzania tumeshindwa kufanya kama wenzetu walivyofanya. Na kila kitu tunao, tuna madaktari, tuna kila kitu, tuna wataalamu wa mifugo. Kwa kweli sikuweza kupata majawabu ya pamoja, lakini tulipata bahati ya kuzungumza na wizara husika kule nchini Ethiopia. Wakatushauri kwamba nendeni muhakikishe mifugo yenu inatambuliwa. Lakini mimi niipongeze serikali kwa ajili ya kutenga budget kubwa ya shilingi bilioni 69 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata utambuzi pamoja na swala na chanjo ya mifugo, kwa sababu sasa ndiyo inakwenda sasa kutupa fursa wafugaji kwanza kuwa na bei kubwa ya mifugo, lakini pia kuhakikisha sasa wizi wa mifugo unakwenda kutokomea. Wale waliokuwa wamezoea kuibaiba mifugo ya watu, sasa mwarobaini yake pia sisi kwa upande wa wafugaji imekwenda kutusaidia. Naam, Mrinda mwenyekiti, asante sana kwa kufikia hapo. Umenieleza kwa uzuri, lakini nilitaka nilioanishe hili la utambuzi wa mifugo na lile la swala la kuhamisha mifugo kwa kanuni zake na taratibu zake. Namna ya kuweza kuhamisha mifugo, kuna sheria yoyote au kuna mpango maalumu ambao upo na natakiwa mfugaji auelewe na ufate? Asante sana ndugu mtangazaji, na ni kweli jambo hili limekuwa likiwaletea tashwishi nyingi wafugaji, kwamba nitakapotambua mifugo yangu nitazuiliwa kuhamisha mifugo, nitazuiliwa kutoa mahali, nitazuiliwa kuchinja na mambo mengi kama yale. Lakini nipende kuhakikishia hakuna serikali yeyote chini ya jua ambayo inaweza ikatengeneza sheria za kuweza kuwakandamiza na kuwaumiza wafugaji wake kwa kiasi hicho. Lakini ndugu mtangazaji, tunayo sheria ya magonjwa ya mifugo namba 17 ya mwaka 2003. Imeelekeza kabisa taratibu za kuhama, kwamba mimi mfugaji ninayekuwa Nyakabindi mkoa wa Simiyu ninataka kwenda mkoani Lindi au mkoani Tanga, ninachopaswa kufanya ni kwenda mkoani Tanga kwenye kijiji ninachotaka kwenda, nitaomba eneo langu kwenye serikali ya kijiji, watanikubali kunipokea. Wakisha kukubali kukupokea, unarudi kwenye eneo lako, unaomba kibali cha kuhamisha mifugo, na serikali itakupatia kibali cha kuhamisha mifugo yako sawa sawa na idadi uliyoiomba, na serikali ya kijiji unakokwenda imeahidi kukupokea. Kwa maana hiyo sasa sheria zote za Wizara ya Mifugo na Uvuvi inalandana kabisa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inamruhusu mwananchi wa Tanzania na Mtanzania kuishi ama kutekeleza majukumu yake yoyote yale ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kitu kinachoongezeka kwenye utambuzi ni kwamba tunakuwa na ule uhakika wa kwamba mifugo hii ni ya Bwana Mrida Mshoto, lakini mifugo hii idadi yake ni kadhaa,
lakini inaenda kuongeza sasa thamani ya kwamba mwenye mifugo hii anapotaka kupata mkopo au bima, ni rahisi kuwa na uthibitisho wa kwamba mifugo hii alionayo ni ya kwake. Lakini kwa mfano mfugo umeibiwa, umeondoka, utakapokamatwa, ile heleni ni ya kielektroniki, ina barcode. Na Mheshimiwa Rais tunashukuru ametununulia vishikwambi 4500 kwa ajili ya maafisa mifugo nchi nzima, ambavyo vimewekwa ule mfumo wa utambuzi ndani yake. Kwa hiyo atakapokutana na mnyama yoyote yule, aidha kwenye kituo cha ukaguzi, machinjioni, mnadani ama sehemu yoyote ile, atakapoiskani ile barcode, tayari jina la mfugaji yule litaonekana, namba ya simu itaonekana, kijiji anachotoka itaonekana, na hata taarifa zingine muhimu. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuona kwamba bana, umeskani, umekutana na ng'ombe Shinyanga. Unaposkani ile barcode inakuonyesha bana, huu ng'ombe ni wa Bwana Mlida Mshoto wa Bunda. Sasa lazima ujiulize, kama huyu mnyama ni wa Bunda, amefikeje Shinyanga? Na pale sasa ndipo tunaanza kufuatilia, Bwana Mlida, ng'ombe wako amepatikana Shinyanga. Je, umeuza ama amepotea? Akisema ameuza, tayari huu mfumo wetu wa utambuzi una sehemu ya mabadilishano ya umiliki ambayo yatafanywa kabisa kiutaratibu na viambatisho vitawekwa. Lakini kama ameiba, maana yake atakuwa hana zile nyaraka za mabadilishano ya umiliki kutoka kwa Bwana Mlida kwenda kwa bwana aliyekamatwa na yule ng'ombe maeneo ya Shinyanga. Kwa hizo ndo fursa ambazo zimekwenda kuletwa na serikali kwa maana ya kuwasaidia wafugaji. Lakini jingine zuri zaidi, mwenyekiti ameongelea hapa maeneo ya malisho. Lakini maeneo ya malisho na maji pia yanahitaji mipango madhubuti ya serikali, ambayo inategemea sasa itakapowatambua wafugaji na mifugo yao, itakuwa inafahamu kabisa kwamba tunapopanga mipango yetu ya maendeleo, halmashauri fulani ina mifugo mingi na ina wafugaji wengi. Kwa hiyo sasa maeneo haya na haya yaliyotengwa yatampeleka mfugaji huyu na idadi yake ya mifugo hii, na kwa sura hiyo sasa kutakuwa hakuna tena migongano mingine ya kulalamika kwamba bana tupewe maeneo ya malisho. Lakini sasa tunapopewa yale maeneo ya malisho, kwa sababu hawajatambuliwa hao wafugaji, unakuta watu wengine wenye uroho na kupata maeneo na kufaidi wenyewe, hata kama hana mifugo anakwenda kupata lile eneo, na baadaye mwenye mifugo analalamika serikali inawapatia maeneo watu wasiokuwa na mifugo. Lakini tutakapotambua mifugo yote imewekewa heleni, imejulikana ilipo, ni rahisi mtu akija kutaka kupata eneo ataombwa kuonyesha uthibitisho wa mifugo alionayo, na tayari na kwenye mfumo wa utambuzi mifugo hao watakuwa wanaonekana. Kwa ndo uzuri wa jambo au neno utambuzi linapoleta raha ya mageuzi makubwa ya sekta ya mifugo. Naam, ni Dr. Lutege hapa ndani ya Nyakabindi akitupitisha kuhusiana na uzinduzi wa kampeni ya kitaifa ya chanjo na utambuzi wa mifugo na kilele cha kongamano hili muhimu la mifugo hapa Bariadi mkoani Simiyu. Tunazidi kusonga mbele. Msikilizaji, kama ndo umejiunga pamoja nasi kwa sasa, karibu sana. Tuko hapa na mwenyekiti anatupitisha huku, ni mwenyekiti wa chama cha wafugaji hapa nchini Tanzania, anaitwa Mrinda Mshota. Lakini vile vile tunaye daktari hapa ambaye tunazungumza naye, anaitwa Lutege, ambaye ametoka kuzungumza pamoja nasi hapa. Lakini katika hili ambalo tulikuwa tunalijadili hapa la kuweza kutambua mifugo, mimi nataka kufahamu mfugaji anayetambulika kama mfugaji, mpaka tunakuwa tuna chama cha wafugaji, anatakiwa awe na mifugo ya kiwango gani, ili na yeye sasa aingie katika orodha ya kusema ya kwamba mkiratibu zoezi lenu na yeye atakuwa anatambulikana katika zoezi hilo? Ni mwenyekiti, nimeelekeza kwako. Ndugu mwandishi wa habari, ufugaji ni kuanzia ng'ombe hata moja, kwa sababu kisha kuwa na ng'ombe moja tayari wewe ni mfugaji. Na tayari kwenye chama chetu kama alivyozungumza Bwana Lutege, na sisi wafugaji wetu tumesajili kwa njia elektroniki, kwa sababu dunia sasa imeshakuwa ni ya kidijitali.
na lengo letu kubwa ni kama wizara wao walivyojipanga, kwa sababu hatuwezi kujua kukua na idadi ya wanachama ambao hatujui wako wapi. Sisi kwa mfano kadi zetu zile za electronic tunaposajili, kwanza unasajiliwa unatoka wilaya gani, unatoka kata gani na mkoa gani. Hii inatusaidia sisi, na mfumo wetu bahati nzuri ile tumeunganisha na pamoja wizara ya mifugo. Mwenyekiti, watu wanatambua kama kuna chama hicho na unajiunga wao wafugaji ama wanajua tuna wanachama wengi mpaka sasa hivi? Ni kutokana tu na changamoto ya vishikwambi vya kusajilia, lakini mfumo huu tumeanza mwaka jana mwezi wa 10. Mpaka sasa hivi tunapoongea tuna wanachama 22,000, lakini tunatarajia kusajili wafugaji zaidi ya milioni 4.5, kwa sababu tulikuwa tuna usajili ule wa kwanza wa chama, tulikuwa tunasajili kwa karatasi zile za kawaida zile, lakini sasa tumebadili mfumo kusajili kwa electronic. Sasa hivi tuna vishikwambi kama 10 kwa nchi nzima, lakini watu wetu wa usajili wanakwenda kwa kasi zaidi, na tunapopata fedha tunaongeza vishikwambi kuhakikisha kwamba tunasajili wanachama wetu tuwe kwenye mfumo, kwa sababu sipokuwa kwenye mfumo inakuwa ni changamoto. Kwa sababu kwa mfano pale unaona kuna benki ya CRDB, sisi tumeingia agreement na benki yetu ya CRDB. Wale wafugaji wetu wale wote ambao wamesajiliwa kwenye mfumo tayari tumeingia agreement na benki ya CRDB, watapata mkopo kupitia CRDB na sisi kama chama sisi ni wadhamini. Kwa hiyo mfumo wa chama chetu tumeweka vizuri, na ndio maana hata sasa hivi wizara inakwenda pia kusajili mifugo na kutambua hiyo mifugo. Lakini tunataka kujua kwamba mfugo huyo anayesajiliwa ni wa nani na wako wapi, kwa sababu ukiangalia pia tuna uingiliaji sana katika maeneo yaliyoko mpakani. Kuna uingizaji mwingi sana wa mifugo kutoka katika nchi jirani, lakini pia tuna utoroshaji wa mifugo kwenda nchi jirani. Sasa haya yote tunataka tuyadhibiti, kwa sababu hapo sasa nini ambacho mnakifanya kama kuna muingiliano wa mifugo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kuna mifugo inawezekana ikawa imeingia haijapata chanjo, au mnatambuaje katika hilo? Na ndio maana sasa tunakwenda na katika chanjo hili. Sasa nafikiri Dr. Lutega yuko hapa atalisemea vizuri, maeneo ya sehemu mahususi ya kuanzia ya kwanza ni maeneo ya mpakani, kuhakikisha wale ng'ombe wanachanjwa na wanatambuliwa ni wa nani. Na kama tukishamaliza chanjo ikaonekana kuna ng'ombe zimeingia na mwenyewe hazijulikani, hiyo sasa inakwenda kuwa halali ya serikali, kwa sababu hatuwezi kukubali kuwa na nchi ambayo mifugo inaingia ovyo ovyo tu. Hiyo sasa tunataka tuende tumalize. Naam, sawa. Dr. Lutege, umemsikia mwenyekiti akizungumza hapo. Kuna maeneo ameyataja kwamba ni changamoto, kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa na mifugo yao nyumbani lakini hawajaingia katika mfumo kama hivyo katika chama, na tunakwenda kwenye zoezi la uchanjaji. Unafikiri zoezi hili litakuwa ni gumu kiasi gani ama jepesi kiasi gani? Ni kweli ndugu mtangazaji, jambo hili pia lina mapokeo mbalimbali miongoni mwa wafugaji, na ndio maana sisi tumesema kwamba tunakwenda kuchanja mifugo yote Tanzania bara. Kwa maana hiyo tunaendelea kuwashawishi na kuwafundisha wafugaji wote kujua umuhimu na faida za chanjo, kwa sababu kuna magonjwa ambayo mathalan tunayokwenda kuyachanja ni ugonjwa wa mapafu ya ng'ombe. Ugonjwa wa mapafu ya ng'ombe unapoingia kwenye shamba la mtu unaathiri mapafu ya wale wanyama. Sasa inategemeana na yule bakteria aliyeingia yuko na nguvu kiasi gani. Unaweza ukajikuta boma zima likaathirika. Lakini tuna chanjo nyingine ya sotoka ya mbuzi na kondoo. Tunakwenda kuchanja mbuzi na kondoo, ambayo na yenyewe kuna changamoto moja kwamba ugonjwa ule ukiingia kwenye kundi la mbuzi na kondoo, kuna uwezekano wa 80% ya wale wanyama wote wakaondoka. Sasa unajikuta wenzako wanapokuwa wanachanja, halafu wewe ukajikuta hujataka kuchanja, manake wewe unakuwa ni chanzo cha maambukizi kwa wenzako. Na kwa sababu hiyo sasa tumekuwa tukisema sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu uwekezaji ndani ya nchi. Sasa tuna viwanda vitatu vya kuzalisha chanjo za kwetu wenyewe wa Tanzania kwa wataalamu wa kwetu, na vinakaguliwa na vyombo vya ukaguzi vya kwetu. Kwa hiyo tuna uhakika wa usalama wa chanjo yetu kwa 100%. Kwa maana hiyo hatutategemea mfugaji yeyote yule aweze kushindwa kuchanja. Lakini si hilo tu, serikali imeweka ruzuku ya 50% katika uchanjaji huu utakapokuwa unaendelea. Ukichanja bila ruzuku kwa ugonjwa wa mapafu ya ng'ombe ni shilingi 1,000.
lakini katika kampeni hii mfugaji atachangia shilingi 500 na gharama zingine zote za wachanjaji, vifaa vya kuchanja, chanjo zimenunuliwa na serikali. Lakini kwa mbuzi na kondoo ukichanja bila ruzuku ni 600. Serikali imeweka ruzuku, kwa hiyo mfugaji atachangia shilingi 300. Kwa hivyo na kwenye upande wa kuku, Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba kuku wote watachanjwa bure, kwa sababu wanaojihusisha na ufugaji wa kuku ni wanawake, vijana, muda mwingine na watu wa kawaida kabisa, ambao sasa ameamua kuwatia moyo waendeleze ufugaji huu kwa viwango vingi. Chanjo hiyo inawafikiaje chanjo hiyo? Chanjo hizi sasa zote hadi tunavyoongea sasa zimekwisha kusambazwa na serikali kwenye halmashauri zote nchini. Na kwa maana hiyo sasa, na serikali haijasambaza chanjo tu, imesambaza chanjo, imesambaza heleni za kielektroniki, imesambaza mpaka sindano za kuchomea, mabomba yale ya sindano pamoja na sindano yenyewe ya kuchomea, pamoja na mabuti na maoverall ya wachanjaji. Kwa hiyo ni kwamba na pia si hilo tu, imenunua pia pikipiki 700 zitakazogawiwa na Mheshimiwa Rais siku ya Jumatatu kwa maafisa mifugo wote ambao wako kwenye maeneo magumu ambayo yanaweza yakapelekea kuwa na ugumu wa kuwafikia wafugaji. Asante sana. Nimemwacha kidogo mwenyekiti hapo, naomba naye ni msemeshi. Mwenyekiti, utekelezaji sasa wa hii chanjo ambayo tunaizungumza ni zoezi ambalo litachukua pengine muda gani, ama taratibu zake zikoje na linaendaje mpaka sasa? Ndugu mwandishi wa habari, sisi kwa upande wa chama cha wafugaji pamoja na wafugaji wenyewe tumepokea kwa mikono miwili, kwa sababu wafugaji wetu wamepokea kwa mikono yote, kwa sababu lakini pia kumshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kutenga bajeti ya kiasi cha shilingi bilioni 69 kuhakikisha kwamba mifugo yetu inapata chanjo, lakini kwa muda wa miaka 5. Yaani ng'ombe watachanjwa kwa miaka 5. Lakini kwa mwaka huu tunatarajia kuchanja zaidi ya ng'ombe milioni 19. Sisi ni furaha kwetu, lakini tulichojipanga nacho ni kwamba sasa sisi kama chama pamoja na wafugaji tayari tumeshafanya vikao zaidi ya mara 4 kwa ajili sasa ya kuweka mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba tunakwenda kushiriki kikamilifu katika zoezi la chanjo ya mifugo, kwa sababu wale ng'ombe wanapochanjwa pia wanatambuliwa, na hivyo tunahitaji pia kupata idadi halisi ya mifugo, kwa sababu hata ukiangalia nchi kama nchi wanasema tuna ng'ombe zaidi ya milioni 39, lakini mimi nina imani ng'ombe ni wengi zaidi. Daktari ana sensa ya ng'ombe milioni 39, lakini mimi nina imani tuna zaidi ya ng'ombe milioni 70, kwa sababu mifugo mingi nimekwenda kule Lindi kule, nimekuta kuna mifugo mingi sana. Ukienda Tabora, wilaya za Sikonge, ukienda Mpanda Katavi, ukienda Uvinza Kigoma, ukienda Kagera, ukaenda paka kule Karagwe, kuna mifugo mingi haijawahi kutokea. Lakini ukienda Mara na kutoka, mimi natokea mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara wenyewe tu kwa sensa ambayo serikali wanayo, wana ng'ombe milioni 4,627,027. Lakini na ukiangalia katika mkoa wa Simiyu, wilaya tu ya Meatu tu kwa sensa ya mwaka 2018, siku moja nilikuwa pale kwenye ofisi ya mifugo wilaya ya Meatu, walikuwa na ng'ombe zaidi ya 800,000 wilaya moja tu. Kwa hiyo mifugo tuliyonayo ni mingi, lakini mifugo hiyo tulikuwa hatujaweza kuwatambua na kupata chanjo, na sasa tunakwenda kuchanja mifugo na kuweza kuwatambua, tujue kwamba tuna mifugo kiasi gani, ila hata kwa upande wa serikali itasaidia serikali kuhakikisha kwamba wanapokwenda kwenye budget wanakwenda kutengeneza budget ambayo ni halisi. Kwa mfano mwaka huu wamepitisha budget ya shilingi bilioni 475. Hasa watu wanasema kwa nini budget ya mifugo inakuwa ndogo, budget ya kilimo inakuwa kubwa, budget ya wizara ya mambo ya ndani inakuwa kubwa? Sisi hatujui idadi halisi ya mifugo, na ndio maana sasa serikali wamenunua vishikwambi kwa ajili ya kwenda kuchanja wale ng'ombe. Kwa mwenyekiti, kuna neno umelizungumza hapo kwamba hatujui idadi halisi ya mifugo, na sensa kuna wakati hapo ulipiga kikumbo kidogo, kwa sababu umesema kuna idadi kubwa zaidi kwa sababu kutana na wanyama wengi zaidi. Sasa hili la kuratibu sasa kuweza kufanikisha zoezi letu hili la kuwahudumia hawa wanyama, kama kuna wanyama wengine au waingii ndani ya takwimu hizi za sensa, unafikiri aliwezi kutupa changamoto? Zinaingia, yani wanyama wote idadi inaingia huko. Kwa mfano ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda. Na ulisema kwamba kuna kwamba wanyama wako wengi zaidi hata ya takwimu ambazo inatajwa. Sasa hili hawa ambao wamesaulika,
hawa waliosaulika tunawaratibu vipi? Tunawezaje kuwa kinga? Kama alivyosema daktari, yani maafisa mifugo na sisi kama wafugaji tutahakikisha kutoa ushirikiano kwa serikali kuhakikisha tujue idadi halisi ya mifugo ili kuisaidia serikali hata kuratibu bajeti ya wizara, lakini pia kusaidia kutenga maeneo ya malisho ya mifugo. Kwa sababu sasa kwa mfano tunapokwenda kuiambia serikali tunaomba maeneo ya malisho ya mifugo, unaenda kuomba maeneo ya namna gani wakati hata hujui idadi halisi ya mifugo ilionayo? Kwa hiyo sisi kama wafugaji tuhakikisha, na ndio maana unaona leo hapa Nyakabindi, na ni kwa mara ya kwanza tuna kongamano kubwa sana la wafugaji kitaifa, haijawahi kutokea. Mimi nilipokwenda kule Ethiopia, wao walikuwa kila mwaka wao huwa wana siku ambayo inaitwa siku ya wafugaji, ambapo sasa serikali na wafugaji wanakwenda kujadili changamoto zinazogusa sekta ya mifugo. Sasa sisi huku tumekuwa sasa kongamano la wafugaji kitaifa, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni kitu ambacho hata wafugaji kwanza wameshangaa. Samia anakuja kuongea na wafugaji. Toka aingia madarakani ameongea na taasisi zote, lakini jamii ya wafugaji alikuwa hajakutana nao. Sasa kesho utaona kimbunga cha watu watakaokuwa hapa kwa ajili ya kuweza kuja kumpokea rais wao, kwa ajili ya kuwa na kongamano kubwa la wafugaji pamoja na uzinduzi na wenzetu watu wa Wizara ya Mifugo nao na mwenyekiti pale. Kabla hatujafikia kwenye kuhakikisha tunasimika hili la mama kuja hapa na kuzungumza umuhimu wa hili lote ambalo linakwenda kufanyika hapa maeneo ya Bariadi, hii unadhani ya chanjo inakwenda kuwa ni faida kwa wafugaji? Ni kitu kikubwa sana ambacho kinakwenda kuwaneemesha, ama kuna jambo lingine ambalo lilihitajika kwa wafugaji ili liweze kuwasaidia zaidi? Changamoto yake ilikuwa ni chanjo tu? Ya ndugu mtangazaji, kwa maana ya kuondoa kikwazo kikubwa cha biashara ya kikanda na kimataifa, chanjo ndo mwarobaini kwa biashara na ufugaji wenye tija kwa wafugaji wetu ndani ya nchi. Pamoja na kwamba kuna changamoto nyingine zinazoambatana nazo kama changamoto za maji, malisho, lakini kuwa na mbali bora za mifugo wanaokuwa haraka, kwa sababu nakuta wafugaji wetu wengi wana ile mifugo ya kiasili ambayo unakuta kukua mpaka miaka 10, miaka ngapi, lakini serikali imekuwa na mikakati mbalimbali ya kununua madume. Imeanzisha kituo cha uhamilishaji cha taifa na kikipo Arusha, kwamba tuwashawishi sasa wafugaji wetu pia waanze kuingiza damu mpya kwenye mifugo tulionao ili tupate mifugo wanaokuwa kwa haraka. Naam Dokta, mara nyingi pia wanasema chanjo pengine inaweza kawa ina athari ambayo ni asi katika kuweza kuendesha zoezi zima. Chanjo hii unadhani haina shaka kwa jambo lolote, ama pengine maziwa baadaye yanaweza kaonekana yana itilafu, ama nyama za itilafu, ama uzalianaji unakuwa na itilafu kutokana na chanjo, kama mara nyingi tumeshakusikia matatizo kama hayo kutokana na chanjo? Ya kama nilivyosema hapo awali kwamba chanjo ni kinga wala sio tiba. Kwa maana hiyo unapomkuwa unamchoma chanjo mnyama, manake unamchoma ninaweza nikasema visalia vya wale wadudu wanaosababisha yale magonjwa. Ni visalia vilivyokufa vya wale wadudu wanaosababisha magonjwa, vikiingia ndani ya mwili vinazishtua zile chembe za mwili ili ziweze kutengeneza kinga. Kwa maana hiyo hakuna chanjo ya aina yoyote inayoweza kuleta athari kwa nyama wala kwa maziwa. Lakini ingekuwa ni matibabu, ukimchoma mnyama dawa ya antibiotic ama yoyote, lazima kuna masharti yake ya kuzingatia, kwa sababu ile inakuwa ina viashiria vya sumu ya kwenda kuwaua wale bakteria ama kuwadhibiti wale virus watakaokuwa ndani ya mwili. Ndio maana kwamba tunasema kwamba chanjo ni salama, na ni kwa sababu inaenda kuushitua mwili kutengeneza kinga, na kwa maana hiyo haiwezi kuleta athari kwa nyama, haiwezi kuleta athari kwa maziwa. Na ndio maana sisi kama taifa tumeamua kutumia chanjo ambayo tumetafiti wenyewe, tumezalisha wenyewe, tumefanya majaribio uandani wenyewe, na tukajiridhisha kwamba ni chanjo safi, na si tu kwa matumizi ya ndani. Tunauza chanjo hii nje ya nchi, karibia nchi 7 au 8,
za ukanda wa Afrika Mashariki, ukanda wa SADC, lakini tumekwisha kusafirisha chanjo mpaka nchi mpaka tumeuza mpaka Israeli, tumeuza mpaka Nigeria. Kwa hiyo tumeuza bara la Asia. Kwa hiyo ni kwamba ni chanjo yetu imethibitika kuwa na ubora wa kimataifa. Naam, Dr. Lutege huyo akitupitisha na kutupa darasa muhimu kuhusiana na chanjo, na ametanabaisha ya kwamba chanjo hii haina shida yoyote, maana chanjo ni salama. Ametuwekea utofauti kati ya chanjo na matibabu. Pasi shaka tumeelewa kwa kina na tunazidi kuzungumza kwa utuo na uketo kuweza kufahamu mambo kadha wa kadha kuhusiana na siku hii muhimu ambayo iko hapa, na bado zoezi hili litaendelea katika viwanja hivi kwa sababu mama kaja kanda ya Ziwa. Na ziara hii sisi kama Jambo FM tumeendelea kuifukuzia na tutaendelea kuwa nayo sako kwa bako kuyafahamu mengi yanayoendelea, na bado tunakita hapa kinani katika mazungumzo yetu ili tuweze kuyafahamu mambo mengi kwa kina. Sasa tunaongelea kuhusiana na ujio huu maalumu wa mama na wimbo wake akiwa ameuelekeza katika mifugo. Jitihada hizi za mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuweka nguvu katika mifugo, unadhani shabaha yake kubwa imekuwa ni ipi? Ndugu mwandishi wa habari, unajua Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais ambayo amekuwa na maono makubwa sana katika nyanja ya kiuchumi hapa kwetu Tanzania. Ukiangalia kwenye sekta ya mifugo, sio sekta ya mifugo tu, ukiangalia sekta ya elimu, sisi kama jamii za wafugaji tulikuwa tumebaki nyuma sana kwenye sekta ya elimu. Kabisa, hii tuseme ukweli. Kwa mfano kule vijijini tulikuwa tu ukienda mwanafunzi anatembea zaidi ya kilomita 15 kwenda kutafuta elimu. Lakini maeneo yote ya wafugaji tayari zimeshapigwa shule za sekondari. Na ukiangalia hata kwenye hii sekta ya mifugo, kazi kubwa sana imefanyika. Ukiangalia ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ilisema kuanzia mwaka 2015 hadi 2025 Chama cha Mapinduzi kitahakikisha kwamba kimejenga majosho 105 katika maeneo mbalimbali ya nchi. Lakini ukiangalia kwenye kile kibao pale tayari zimeshajenga majosho zaidi ya 754 zenye thamani ya shilingi bilioni 16. Yaani imekwenda zaidi, imefanya kazi zaidi ya mara 6, ni zaidi ya 4G, Waswahili wanasema 4G. Lakini ukiangalia kwenye madawa, na bahati nzuri Dr. Lutege yuko hapa, zaidi ya lita 240,000 na ushe zimeshasambazwa katika halmashauri 184 madawa ya kuogeshea mifugo. Na sasa sisi kwa jamii za kifugaji tumefurahi sana kwa sababu sasa tunapata ruzuku ya madawa ya kuogeshea mifugo kuhakikisha mifugo yetu wanakuwa na kinga. Na sasa baada ya kuogesha hiyo mifugo, na ndio maana mama sasa amesema anatenga budget ya bilioni 69 kwa ajili sasa ya kwenda kuwachanja wale mifugo kuwa kinga. Kwa sisi kama jamii za kifugaji, kwanza tunamsubiri kwa hamu sana kwa sababu ametufanyia mambo ambayo ni makubwa. Lakini ukiangalia hata kwenye sekta ya umeme, maeneo mengi ya ufugaji yalikuwa hatujapata umeme. Mfugaji alikuwa hata kitaka kunywa soda baridi na kwenda center. Lakini miji ya ufugaji leo ina umeme na mfugaji anakunywa soda yake pale nyumbani, anakunywa maziwa ya baridi pale nyumbani, hakuna mtu kwenda kurandaranda kule. Kama mtu akienda kule center anakwenda kwa huduma muhimu za kijamii. Kwa kweli kwenye sekta ya mifugo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo imefanyika, lakini tunatamani muda utakapofika wananchi wamuongezee miaka 5, na sisi tunaamini kwamba kazi kubwa sasa itafanyika kwa sababu tunatarajia sasa maeneo ya wafugaji yapimwe na kumilikishwa kwa wafugaji. Na Dokta, naelekezwa na mwelekezi wangu ananiambia ya kwamba wakati wetu unafilisika, kwa maana ya kwamba muda unatuishia, maana tuko moja kwa moja hewani na mambo mengi yanatarajia kufata. Lakini Dokta, nisikuache na nataka nifahamu ya kwamba unaona hili ambalo amelifanya Mama Samia Suluhu Hassan hapa kanda ya Ziwa, hususan Simiyu, na hili la chanjo ambalo limetajwa, unaona amewakuna wana kanda ya Ziwa ama kuna lingine walilihitaji zaidi? Naam ndugu mtangazaji, na haja wakuna tu watu wa kanda ya Ziwa, ni wafugaji na sisi wafugaji nchi nzima. Hili jambo analolifanya Daktari Samia Suluhu Hassan rais wetu halijawahi kufanyika toka serikali ya awamu ya pili. Ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndo amewahi kuchanja mifugo ya nchi hii,
na hadi akatokomeza ugonjwa wa sotoka ya ng'ombe. Mpaka leo ugonjwa huo haupo. Aliyekuja kuchanja tena mifugo ya wananchi kwa kapasiti ya nchi nzima ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo amevunja rekodi ambayo ilikuwa imetengenezwa wakati wa Mwalimu Nyerere. Kulikuwa na ng'ombe milioni 9 tu, lakini mama anakuja kuchanja mifugo zaidi ya milioni 36. Kwa hiyo ametugusa, ametutendea haki. Kwa kweli sisi ni kumwombea dua. Jambo hili alilolifanya ni amevunja rekodi, ameingia kwenye historia, na tunaamini tunakwenda kuyatokomeza magonjwa haya yote ifikapo 2030. Daktari, pasi shaka kuchanja mama anamaanisha kwamba tunaweka ule uhai wa ng'ombe au mifugo yetu. Lakini vipi kuhusiana na swala zima la soko? Tunakuwa na viumbe hivi viko hai, lakini soko unaliona liko sawa la mifugo? Ndugu mtangazaji, toka tumeanza kutangaza kwamba tutakwenda kuzindua mpango wa kitaifa wa chanjo na utambuzi wa mifugo, tayari soko letu kubwa lilikuwa ni nchi za Kiarabu, za falme za Umoja wa Falme za Kiarabu. Ndio soko letu kubwa lilipo. Tulivyoanza kutangaza kwamba tayari serikali imeamua kuwekeza fedha za chanjo na utambuzi, tayari Tanzania imeanza kujadiliwa kuingizwa kwenye orodha zitakazopeleka wanyama hai kwenye sikukuu ya kuchinja mwaka 2026. Kwa hiyo tunaingia kwenye soko la kuuza mifugo hai nje ya nchi ambapo tumezoea kuuza Kenya. Lakini sasa tutakwenda kushuhudia meli zinatia nanga kwenye bandari zetu za Tanga na Mtwara ili zikipeleka wanyama hai nje ya nchi. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa ambayo hayajawahi. Asante sana daktari. Kwa dakika moja, mwenyekiti, utuage kwa kutuambia lolote lile ambalo ulionalo, kwa sababu wewe ni mtu muhimu na kofia yako ni muhimu sana. Unatuambia nini kuhusiana na swala hili la mifugo, lakini kilele hiki ambacho kinafanyika katika viwanja hivi vya hapa Simiyu, Bariadi, lolote la kusema? Mwandishi wa habari, mimi shauku yangu kubwa ni uzinduzi wa chanjo pamoja na utambuzi pamoja na kongamano, na kumwombea rais wetu heri wa afya njema ili aweze kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika kwa kiwango cha kimataifa. Kama alivyosema dokta, sisi tulikuwa tumebaki nyuma. Leo China wenyewe tu wanataka zaidi ya tani milioni 54 za nyama kutoka Tanzania. Sisi hili litakapokwenda kufanyika, kwa kweli maisha ya wafugaji yatabadilika, na ndio maana tunatangaza hata vijana waliomaliza vyuo vikuu waje wajiunge kwenye mnyororo wa mifugo. Watu wasipende kuajiriwa tu kwenye ofisi. Hakuna kazi nzuri kama ufugaji. Na sisi tunaona, sisi kama viongozi wa chama cha wafugaji tunaungana na serikali yetu pamoja na wizara yetu, na pia tunampongeza waziri wetu wa mifugo. Na kesho unaona pale asubuhi tumeambia tutakuwa na mdahalo kidogo pale. Kazi kubwa imefanyika kwenye sekta ya mifugo. Na sisi kama chama tunaiombea jambo hili lifanyike kwa uzuri tu. Sisi hatuna mambo mengi ya kusema. Mimi niwashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuzungumza pamoja nanyi. Hakika nimevuna mengi kuhusiana na siku hii muhimu. Kumbuka tuko hapa Bariadi mkoani Simiyu, katika viwanja hivi vya Nyakabindi. Tumeifunga kambi hapa. Sisi ni Jambo FM. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Nimezamia leo kinani kufahamu yale ambayo yanaendelea katika uzinduzi wa kampeni ya kitaifa ambayo inaendelea hapa na utambuzi wa mifugo, lakini vile ni kampeni ya kitaifa kuhusiana na masuala mazima ya chanjo, na nimekupitisha hapo nikiwa pamoja na Daktari Benezet Lutege, lakini huyu ni mkurugenzi wa huduma za mifugo Tanzania, lakini vile vile nimekuwa naye mwenyekiti wa chama cha wafugaji Mrida Mshota, ambaye naye ametupitisha hapa katika uzuri kabisa, na amini ya kwamba umepata mawili matatu katika siku hii ya leo. Asante. Ulikuwa nami mzamiaji Yusuf Magupa.